Mathayo sura ya 11. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyo kupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjue Mwana ila Baba, wala hakuna amjue Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hilo ndilo neno la Bwana.